Kama ilivada, tunakutana tena hapa hapa kupitia Thinkers TV. Na ni siku nyingine, na ni siku ya muendelezo ule ule ambao tulikuachia kupitia kipindi cha Barabara Salama. Kama kawaida yetu, niko na mwalimu Mwakimwagile. Mwalimu Mwakimwagile. Naam, naam. Kwema? Kwema, kwema. Nataka tuendelee pale tulipoishia, tuliishia wapi? Sasa tuweze kuambia na watazamaji waweze kuambia. Ili mimi nisije nikawaambia akaniambia, "Oh, mbona tuongopea?" Ah, mwalimu mwenyewe yupo hapa atatuambia tuliishia wapi ili tuweze kuendelea kukupa elimu zaidi kuhusiana na usalama barabarani. Ndio mwalimu. Naam, tuko katika kuzungumzia alama za barabarani. Lakini katika kipindi kilichotangulia tumezungumza kundi moja tu la alama, alama za udhibiti na vifungu vyake vinne. Lakini sasa tunarudi katika kuzungumza alama zote nyingine zilizobaki za barabarani. Lakini kabla tujaenda mbele zaidi tujiulize kwa nini kuna alama barabarani. Alama za barabarani zipo kwa mujibu wa sheria ya barabara mwaka 2007. Lakini pia sura ya 168 ya sheria za nchi ambayo inazungumza sana barabarani, kifungu cha 64 kimezungumza nani alama za barabarani. Kwa hiyo usimikaji wa alama kwenye sheria ya barabara, lakini namna gani matumizi yake kwenye sheria ya usalama barabarani ya mwaka 1973 na marekebisho yake mwaka 2002. Lakini pia kuna SADC Road Sign Manual ambayo hii SATISM inazungumza kuhusu alama za barabarani za SADC ambazo hizi zinapatikana kwenye nchi zote za SADC. Alama hizi za amri tumezungumza katika alama za udhibiti. Alama hizi zipo katika maumbo tofauti, lakini kule zilizungumza kwamba kuna ipo katika pembe tatu inayoangalia chini. Lakini ukiangalia pia kuna alama nyingine ni ya amri, ipo katika kibao cha blue, kinatoa maelekezo namna gani ufanye. Kwa mfano, mpita moja kwa moja, kuna kibao cha blue chenye mshale wa moja kwa moja, ama kuna kibao cha blue chenye mkanda wa rangi nyekundu na alama ya kukata rangi nyekundu. Hii ni alama ya amri pia. Lakini pia kipo kibao chekundu ambacho kina alama nyeupe imekata kwa mlalo. Hii ni alama inakuamrisha usipite. Baada ya kuweza kuangalia kundi la kwanza, kuweza kulitazama kundi la kwanza, tunaingia katika kundi la pili. Alama za onyo pamoja na tahadhari, si ndio? Au alama za onyo la tahadhari. Hizi nazo zipoje mwalimu? Alama hizi ni za pembe tatu ambayo nchi yake imeangalia juu. Alama hizi zinawekwa kukuambia kwamba mbele unakoenda kuna tukio fulani. Kwa mfano, mbele kuna kivuko cha waenda kwa miguu. Alama hii itakuwa mita 50 ama 100 nyuma kile kivuko. Mbele kuna makutano ya barabara. Alama hii itakuwa nyuma mita 50 ama 100 kutoka kwenye makutano ya barabara. Mbele kuna utelezi, mbele kuna ujenzi unaendelea. Alama za muda huwa zinawekwa. Kibao cha tahadhari lakini na mji wa njano, akiwa nyeupe kama vivyo vya kawaida. Hii inakuwa alama ya muda. Mbele kuna imewekwa roundabout ya muda kwa ajili ya kufikia kama vile Ubungo wakati wa ujenzi ule. Weka roundabout chini ile daraja. Yeah, unawekewa kibao hiki kuonyesha mbele kuna roundabout. Kwa hiyo umezoea mbele kuna makutano pia njia nne. Sasa unakuwa mbele kuna roundabout. Naam. Baada ya alama hizi kuna alama za taarifa. Alama hizi ni wazoefu wengi tunazifahamu kwa kuziona kwenye vituo vya basi, kwenye makutano ya mji ambayo inaelekeza mbele kuna vitu gani. Kwa mfano, unapoingia Tanga utaambiwa mbele kuna kituo cha mafuta, kuna alama ya pump inakuwa mbele kuna kituo cha mafuta. Mbele kuna hospitali, alama kubwa ya H. Mbele kuna parking ya magari. Kwa hiyo alama hii inakupa taarifa huko uendako mbele kuna kitu gani. Alama hii inakuwa katika kibao cha mstatili ambayo kina rangi ya blue. Na hizi alama tunafika kwenye vituo vya mabasi vile unakuta labda imeandikwa ara zile, ndio hizo ambazo ni alama za ambazo unazimaanisha, si ndio? Naam, nakwambia hapa ni kituo cha basi, hapa ni kituo cha taxi, hapa ni parking ya malori. Unakuwa na alama ya pichi inawekwa lori, alama ya pichi inawekwa basi. Kwa hiyo hivi ni alama ambazo zinakwambia tukio lililopo mbele eneo hilo. Naam, taarifa inakuwa kwenye eneo. Naam, kina anaweza akaona tu pii akaona hecha akajua hapo kuna, lakini hajui kwamba hizi ni alama zinamsaidia kitu gani. Alama nyingine ni aina gani, au kuna nyongeza kwa labda kwenye hizi alama ambazo tumeweza kuziona za kuonyesha sehemu na kitu ambacho kipo? Niongeza hapa, nitakwambia tu pia kuna alama ambazo zinakuonyesha parking ya muda fulani. Kuna parking ya dakika 5 umewekewa ni parking P, lakini mbele umewekewa chini yake umewekewa 5. Kwamba zile dakika hizo utakuwa unatenda kosa kwa sababu hilo ni eneo la emergency. Lakini pia kuna alama ya kupaki baisikeli. Unaweza kashangaa nchi zilizoendelea, nchi za Ulaya wanatumia baisikeli.
kuna parking zao wamewekewa alama hizo. Huku kwetu ukiweka alama baiskeli unaweza kutoa zime sipate mtu wa kupaki. Naam, sisi tutaendelea na watu juu matumizi ya baiskeli. Shida sio sehemu sio kwa kupaki. Unaweza ukapaki afu kirudi baiskeli zote hazipo. Ah. Lakini mbele kuna kivuko. Yaani sema ni kivuko. Ulipewa alama ya tahadhari kule, onyo la tahadhari kwamba mbele kuna kivuko. Hapo kwenye kivuko unakutana na kibao hiki cha blue kina mtu anavuka. Kama ni shuleni tokikiwa watoto wanavuka, kama ni maeneo ya kawaida ndio mtu mzima tu, alama yule mtu kama mtu mzima anavuka. Hizi ni alama za maeneo. Lakini baada ya kuona alama hizo, kuna alama za kuelekeza sasa. Umetoka zako ulikotoka unafika pale kwa Minchi, kuna bango kubwa la kijani TANROADS wameweka hiyo bango. Bango hili linakwambia kushoto ni Mombasa. Kulia ni Pangani, Saadani, Dar es Salaam. Mbele City Center. Bango la kijani lina alama roundabout imewekwa pale na kupa roundabout njia huko ya wapi? Hii ya wapi? Ya kulia ya wapi? Sawa sawa. Lakini pia mabango kama haya yanakuwa yanakupa namba ya barabara. Barabara labda T1. Inakuelekeza kwamba hii baba unatumia sasa hivi ni T1. Baba sisi tunatumia T. Hii T2. Hii T13. Ya Tanga ni T10 ngapi? Tanga ya Mombasa. Lakini ukifika pale Chalinze inakwambia hii ni T ngapi? Moja kwa moja kwenda Tunduma ni T1. Bango ni aina hiyo hiyo, yana vibao vya namna hiyo. Kwenye sakafu ya barabara kuna michoro. Hii ni alama, hizi ni alama muhimu sana kwa watumiaji wa barabara, kwa sababu hata unaposimama kwenye mataa inakwambia simama mwisho hapa, usivuke mstari huu. Kwenye kivuko, usivuke mstari huu, hapo achia watu wa kivuko. Hapo usikatishe, usivuke kutoka kwenye leni yako na leni ya upande wa gari linalokuja, kwa sababu labda kuna kona, kuna kavi, yani kwamba uwezi kuona upande huu wa barabara inaelekea. Kwa hiyo unakuwa umedhibitiwa na mstari usio katika. Kwa hiyo hii michoro nayo ina nafasi kubwa sana katika barabara zetu, kwa sababu ni alama muhimu kwetu. Hapa kuna kisiwa cha barabara. Watu wengi hawajui Lord Island. Kuna kisiwa barabarani. Kwa mfano pale Mwembe Mawazo, mtu akitokea Nguvu Mali akija, kuna barabara pana sana pale. Barabara ile imekiwa kisiwa kwamba eneo hili si la kutumika. Utapita huku unarudi kwa Micha, utapita hapa, atoka Mombasa atapita hapa. Kile kisiwa kimewekwa vile kwa michoro kwamba hapo usiingie. Lakini kwa emergency mtu anaruhusiwa kuingia. Na kwamba basi kumbe hii michoro ambayo iko barabarani ina umuhimu mkubwa sana, hususan kwa watumiaji ambao ni sisi. Kwa hiyo ndo maana basi kila baada ya muda labda michoro inapokuwa labda imefutika ile, wanakuja wanairudishia kwa ajili tu, kumbe ina maana kubwa sana kwa watumiaji wa barabarani. Nilikwambia kule kwamba alama na isha na michoro vinapiga kelele kuliko alama na michoro zinapiga kelele kuliko. Na naomba nirudie nyuma kidogo. Hii Road Island ni kitenga njia naita. Kitenga njia. Kwa maana njia itapita hapa, njia itapita hapa, hapa panabaki kama reserve hapa ruhusi kutumika. Naam. Baada hapo kuna mataa kama pambao tupo. Taa za barabarani ni vitu muhimu sana katika hizi alama za wendo kuzungumza. Taa hizi zina kazi ya control magari kutoka pande zote za barabara. Ukiacha taa za barabarani, kuna ishara za askari. Ishara zile ni maalum. Askari ana ishara zile, anatoa ishara zile labda kumewa kwenye mataa. Upande mmoja kuna magari mengi sana, mwingine hamna magari. Anaweza akaamua kukuzuia. Taa imekuruhusu kijani, lakini akaamua kukuzuia, akawaruhusu upande mwingine ili kupunguza jam, labda kutokana kwamba mbele muda msi mrefu tutapita msafara au eneo hilo upande huo kuna tukaba gari za dharura kama vile magari ya kijeshi, ambulance zinatokea sana upande huo, ama gari za zima moto. Kwa hiyo anaweza akaamua upande huo gari zisikae. Yeye akaamua kwa utashi wake, lakini kwa faida ya watumiaji. Akawa anazuia. Yaani inapofika gari za huku zimekuwa nyingi, ili isije shida inapotokea gari zile, akazuia wengine akaruhusu wao waondoke ili kuwe clear muda wote upande huu ambao watu hao wanatokea. Hayo ndio maeneo ambayo yalikuwa yamebaki katika zile alama za barabarani. Wazingatie sana alama hizo za udhibiti, kwa sababu zinakupa makatazo au amri ambazo ni za muhimu. Ukikiuka lazima ukutane na, mara nyingi unakutana na shari ambayo imekatazwa. Kama ulivyosikia, mimi ila kuongeza labda nikwambie tu kwamba kwa leo najua ni elimu kubwa sana ambayo umeweza kuipata kuhusiana na alama hizi za barabarani pamoja na jinsi zinavyoonekana, kwa sababu kuna alama nyingi, ila wakati mwingine kwamba sisi watumiaji tunachukulia simple tu. Bwana salama hivi nikataza hiki, mimi naweza nikafanya vile jinsi ninavyoona utashi wangu wa kile unavyonituma pamoja na chombo ambacho nakitumia. Mimi ni Chris Kiondo, nyuma kamera ni Pictures 255, na niko na mwalimu wa Kimwagile, na hii ni Barabara Salama. Ciao.